agedia rurire ni mundu wa bata murira ithwe niko na mheshimiwa hapa Nairobi wa Embakasi North bazu mheshimiwa Nakuya ni wa Embakasi North na mimi najua kuna maneno mnapanga baga na yeye kuri maundu mnapanga nake ino ni jaba ya vata muno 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 muhurira inwe niko na mheshimiwa senator wa Nyandarua bwana Mezu sijui moderator tu kama ungenikubalia tu kwa niaba hao wengine wote aseme tu just one Mheshimiwa anaonekana demand iko juu. Kwa sababu ya hivyo tukubali atusalimie na aseme. Asante sana moderator wetu. Your excellency deputy president na viongozi wote ambao nimepatiwa nafasi ya ku represent. Na ndio mmenipatia nafasi ya ku represent kwa sababu mimi ndio mdogo sana kwa miaka kuliko ambao tuko nao hapa. Isipokuwa kwa sheria amenishinda. Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuja kuungana na nyinyi. Na your excellency nimeambiwa hapa sio parish imekuja hadi hapa nyinyi mnakuwa hivyo every time every hour mko wengi sana na mnapendeza sana na muendelee kumtukuza Mungu. Mwisho kabisa your excellency tunakuombea tunasimama na wewe na ile kitu tunataka kusema sisi tutaendelea kushikilia mahali ya kusema ukweli kushikilia mahali ya kusema ile kitu inahusiana na watu wetu. Nyinyi mnajua na mimi sitaki muda leta kwa sababu najua hapa tuko kwa madhabahu. Kwa madhabahu ndio mtu analeta shida zake. Kwa madhabahu ndio mtu anakuja kama mniombe. Kwa madhabahu ndio tunakuja kusema muombeeni kazi Gachagua. Kwa madhabahu ndio tunasema mtuombee sisi kama viongozi. Mnajua mimi na senator wa Kiambu Karongo wa Dhangwa tuliwekwa kwa DCI. Tuliwekwa kwa DCI siku mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ati kwa sababu tumesimama na Rigathi Gachagua. Muendelee kutuombea kwa sababu hata watushike, watufunge, wafanye namna gani. Sisi tutaendelea kusimama hapo na tutaendelea kupeleka Kenya yetu mbele. Mwisho kabisa, moderator wetu, nimekubaliana na wewe. Umesema kitu mzuri sana. Mtu akipatiwa nafasi ya kuweka legacy, aweke ile legacy inafaa. Ndio maana mimi nataka niseme kwa wale ambao tupatiwa nafasi ya uongozi, tukiongozwa na rais na wale wengine. Kama umepatiwa nafasi ya uongozi na umeambiwa kulingana na katiba na kulingana na maoneleo ya watu wengi ikiwa mpaka watu wakubwa sana majaji wa Supreme Court wamesema Kenya hii haiwezi kuendelea kama hakuna ABC na wewe kama rais umepatiwa nafasi ya kuweka ABC weka ABC kama hakuna kitu unaficha na wakati na wacha kuambia watu tunataka mwaka saba mimi nimechaguliwa miaka 5 na inatosha wananchi warudi kwa debe wachague viongozi kama wanaona viongozi ambao wako hapo hawafai. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Moderator kwanza niseme asante sana kwa kutupatia nafasi kuja katika hii ibada ya Elder Penina. Mimi nimefurahi sana watu ya Mweki kwa sababu nimeangalia yale mumepangia Mwenyezi Mungu ni makubwa. Nikiona hii kanisa mnajenga onaiweka ni mwehotolete. This is a very ambitious project na tunaona vile mnapenda Mwenyezi Mungu mumeamua kumjengea nyumba ya kimataifa ya kifahari na ninaona mumejikamkamua hata kama mungali mko mbali tumeona bidii yenu na hao viongozi na tumesema mumejaribu sana na sisi tumesema moderator vile tumeona hii kazi pahali imefika tungetaka next year mwezi ya 4 ya 5 utupangie siku tutafute marafiki wetu wote tukuje hapa tuchange pesa ya kutosha tusukume hii nyumba kwanza tufanye roofing si ndio ndio mkwenda tukaoka mweli wa kana wa gatano tuheo mudenya nituliarata ingi muno tunganie besha tuketu
tutiti kenyo beno tona nyere mogeretie eh na ni mwehotorete eh ainyo aga mutire itheru eh unajua nimetembea kanisa mingi sana ya PCA na hii kiwango mimi sijaona. That is the truth. So we want to come and participate in that. Nikimalizia kwa sababu sitakuongea mambo mingi. Tunaomba viongozi wetu waheshimu kanisa. The voice of the church is the voice of God. Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hao wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mvumo ya sha na shif hapana sawa sawa, hiyo ndio ukweli. Si ndio? Wakisema hii mradi ya manyumba watu hawafurahii, hii ndio ukweli. Tuwache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa. Si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea si tutakwisha? So we want to encourage the Church of Christ to continue studying with the people of Kenya and to be truthful and to talk for the people of Kenya. Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali be tolerant to divergent opinion. Hao wa Kenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadozi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadozi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Let us be tolerant to divergent opinion na tusikize vile wa Kenya wanasema, kwa sababu hao ndio wametuchagua. Mambo ya IBC, Senator Medhu wamesema, an election is as credible as a process. Kirigira report walisema the electoral commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu, hakuna IBC. And people can read mischief. Kwa nini IBC hapana wekwa? So we are calling for the constitution of IBC urgently and as of yesterday. Ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi, so that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo wa Kenya wakiuliza si ati wamefanya makosa, ni kwa sababu ni haki yao. Mimi ningetaka niulize nikiwa ofisini, nilifanya kazi mingi sana ya kupigana na pombe haramu na mihadarati kwa sababu ya watoto wetu. Tangu watufurushe, nimeona hiyo pombe haramu imeanza kurudi. Ya, si ndio imeanza kurudi? Ya kuharibu watoto wetu. Hao watoto ni wetu. Hakuna haja murudishe pombe ati ndio idhuru hao vijana, ati ndio kazi ile Rigathi Gachagua alifanya ionekane ni bure. Hiyo ni kuumiza watoto ambao hawana hatia. Hao wazazi wote wangetaka, hata kanisa, tupigane na mihadarati na zile pombe haramu, ndio watoto wetu waweze kuishi na ile njia ambayo inafaa. Gire kiadu wa nyumba yetu, ndimushokeria gatho na mahoya manyu na ndimwira mutikamake. Utire burete kagate? Utire burete kagate? Na mwadu wala marafagira nyumba ino yitu ule kuona urumeruo. Mukugi ya korireu? Mukugi ya korireu? Inyuo la dira mwelide mukire ki na mutikarie. Neguo? Aigwa ne uko hiokeru ole ukainakeru webo. Eh? No watu ya kagagi na hede ya mau mau. Tuwana nagiri ya nanye? Nanye bo. Dime tutire uru na mudo. Na tukire uwo. No tulioge mono. Tubomaga mebasha. Ndadira mwelide mwereke jarariye na togoria, jarariye na duwakani dhani.